assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mtazamaji wa tv imani pamoja na msikilizaji wa redio imani karibu katika kipindi cha mwanamke ni dira mimi ni zainab kibao mtazamaji wangu na msikilizaji wangu leo bado nipo na ukti arafa kibwana katika kipindi hiki cha mwanamke ni dira kibwana ni mlinganiaji wa dini ya kiislam ambaye anatokea salaam siku hii ya leo atatuzungumzia mada ya malezi mtazamaji wangu kila mtu anafahamu kwamba mada ya malezi pia ni miongoni mwa mada ambazo ni mada pana mada kubwa mada ambazo zimebeba vitu vingi lakini kwa siku hii ya leo ukti atatuzungumzia yale ambayo yatatosheleza kwa muda ambao tutakuwa nao katika kipindi hiki na mada ya malezi watu wengi kuna usemi wanasema watoto wa siku hizi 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 watoto wa skuhizi, watoto wa skuhizi, watoto wa skuhizi, watoto, wa watoto hao wa siku hizi basi wanahitaji kutengenezwa ili lile neno maanake kishaingia tu watoto wa siku hizi ina maana kuna kasoro hapo inahitaji kutengenezwa ili hilo neno liweze kuondokana nao nachukua nafasi hii kukukaribisha Arafa ili uweze kwanza kumsalimia mtazamaji na msikilizaji na baadaye tuweze kuingia kwenye mada yetu ambayo ni mada ya malezi. Karibu. Shukran. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. niaba ya mtazamaji na msikilizaji wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. naam Alhamdulillah Rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi ahad alfard samad aladhi lam yalid walamyulad walam yakun lahu kufan ahad ama bad bada kumshukuru allah subhanahu watacala mada iliyoko mbele yetu ni mada ya malezi ndugu <coughs> zangu na wasikilizaji wa tv na redio iman malezi ni changamoto na tutazungumzia mada ya malezi na hususan katika uislamu allah subhanahu wataala anatuambia ndani ya qorani tukufu billahi minashaitanir rajim yusikum fi auladikum anakuhusieni juu ya watoto wenu allah subhanahu wataala anakuhusieni juu ya watoto wenu no. haki ya watoto wapate malezi mema mm. na malezi mema yanatakiwa wapatikane wazazi wema wazazi wema hawa wanakutanaje baba anapochagua mama amchagulie mtoto wake mama mwema nimiongoni ya haki no. ya mtoto Ndi. kumchagulia mama mwema mm. ina maana wale ambao hawajaingia katika hii jambo la ndoa wanapotaka kuoa ahakikishe anawachagulia watoto wake mama mwema no. kwa sababu mama ndio madrasa ya kwanza mama Toto. ndiyo mwalimu wa awali mm. kabla mtoto hajapelekwa kokoti anasoma kwanza kwa mama, mama yake Ma. kwa hiyo mama mwema ndiyo haki ya kwanza ya kimsingi kabisa ya mtoto anayotakiwa kupewa jambo la pili pilijenda jambo la pili mama mwema ni mama mwema peke yake au ya na baba pia anatakiwa awe mwema mama awe mwema na baba awe mwema huyu baba yeye mm. hata akapokuwa mwema ndio atakapokuja kuwa na uwezo au akili au uelewa wa kuchagua mama mwema, mama mwema. na, na inawezekana kabisa hili jambo la la, la ma malezi mm. hii inakwenda mpaka kwenye masala ya, ya wazazi yani huu ni mzunguruko tuseme kama ni mpio za kupokezana vijiti kwa hiyo kwaoshlla mm. tutaona mbele huko tunakokwenda katika mada no. katika haki ya mtoto kwa kifupi ni kwamba mtoto pia ana haki ya kupata mama mwema hiyo mm. huyu mama mwema anapatikana ana, ana, ana wapi na ana, baba na mama wanapochaguana na mama vile vile lazima wachagulie watoto wake baba mwema mm. lazima mwenyewe unapotaka kuolewa uangalie nani anakuoa na mustakabari wenu utakuwa vipi no. kwa hiyo kipindi hichi ambacho watu wanaoana waangalie waowanakuja kujenga jamii kwa hiyo jamii itakuwa aina gani hmm. aangalie mama pia anapokuwa haki ya mtoto anapokuwa mimba tumboni ana haki zake za kimsingi ambazo anatakiwa apewe kwa maana kuna mambo ambayo mama anayafanya yanaweza yakamwathiri na mtoto wake okay. tumboni yeah. au baba akamfanyia mkewe mm. akamwathiri ukuaji wa yule mtoto Tumbo. tumboni kwahiyo kuna hapa anatakiwa wazazi hawa wawili kipindi cha ujauzito kuna mambo ambayo yakuzingatia ya kiafya ya kumjenga mtoto kiroho yakumjenga mtoto kiakili unaambiwa mtoto anaathirika hata mama anaposoma Qur'ani mtoto tumboni mm. mtoto mwizi mm. dua ni njema pia ni katika mambo ambayo yanatakiwa azma njema Ndi. kama vile alivyokuwa mama yake mariam ya anamimba aliazimia nini eh, anasema mwenyezi mungu katika tumbo katika tumbo lake apate mtoto ambaye atakuja kutumikia msikiti Ndi. wa allah subhanahu wataalabaitulmaqdis lakini akaja kumzaa akasema hakuwa wa kiume mm. amekuwa wa kike lakini kutokana na ile dua na ule azma yake na ule nia yake kwa nzuri mm. tunaona historia inavyotueleza kuhusiana na masala mazima yamariam ya no. haya mtoto anapozaliwa kuna haki zake anatakiwa apewe miongoni mwa kupewa jina zuri mm. ne, miongoni mwa hizo haki mtoto anatakiwa apewe jina zuri no. apewe jina zuri ni haki yake mtoto apewe adhiniwe mtoto akimiwe mm. haya ni katika mambo ambayo anatakiwa apewe Fani. vile vile mtume salallah, salam, asema wasimamieni wasi kwa malezi mazuri watoto wenu na wafundisheni adabu nzuri mm. kuwafundisha watoto adabu nzuri na tabia njema yaani hakuna jambo zuri au jambo ambalo linakuja kujaza mizani ya mtu kama tabia njema mm. tabia njema ni jambo ambalo linakuja tabia njema inajaza inakuwa uz, leta uzito katika mizani ya mtu hata mtume mtumeaaaa amesifiwa mm -hmm. kwa tabia njema kwahiyo kiigezo chetu ni rasuli no. kwa hiyo kumfundisha mtoto tabia njema unamtengenezea mustakbari mzuri katika maisha yake ya duniani na no. akhera no. kwa hiyo tabia njema zimo katika kitabu na suna mafundisho ya adabu yamo katika qorani na suna no. yani kwa kifupi mzazi anatakiwa amfundishe mtoto wake adabu kuanzia pale pale bado mdogo kuanzia adabu za kula adabu za kutoa salamu na haya yote katika mfundisho ya mtume <tutu> alikuwa no. alikuwa anakula pamoja na, na mtoto wake abdallah akamwambiaje kula upande misema, wako na yotesema mtaje mwenyezesamilla mtaji na nakula katika upande upande wako unaona mm. na kula kule kuliko kue, kuelekea kwa hiyo haya yote mambo tunayaona mm. sisi ni madogo madogo na kwa mkono wako wa yote tunaona madogo madogo mm. ya kumwambia mtoto fanya hivi fanya hivi anaona mtu atakuja ah, kujua uko ukubwani hapana hapa hapa bado mdogo wanasema chuma kikunje kingali Moto. Mote, e, kwa hiyo akija kukaza hutomweza kufundisha mm. adabu njema mtoto kuanzia kula mm. adabu za kulala adabu za haja adabu za kutoa salamu kutoa salamu kumsalimia mtu haya yote ni mambo yamesistizwa yanatiliwa uzito kabisa katika dini yetu mm. na kumfundisha mtoto mm. jinsi ya kutumia muda mm. naona mm. Eh, he, muda huu yani mtoto awe na ratiba na kuna jambo la ndani ya nyumba mtoto kufundishwa kupiga hodi ni katika mambo ambayo sisi tunayona hayana uzito sana Kurup, mtoto kashadumbukia ndani mm. anatakiwa mtoto afundishwe kupiga hodi mm. na haya ni mafundisho ya allah wa wataala wapige hodi wale walio iliyowamiliki mikono yenu ya kuume na wale wasiofikia balagha miongoni mwenu kabla alfajiri lfajiri adhuhuri na baada ya salati lishai uislamu safi inafundisha hmm. mpaka adabu za watoto kuingia katika majumba na ni hmm. katika vyumba vya wazee wao hmm. na mpaka hata wakubwa kuingia katika majumba pia adabu zake zipo hmm. kama unataka kuingia katika nyumba ya mtu upige hodi mara tatu mm. mm. na wakati unapiga hodi sio umesha uelekea mlango sawa sawa hivi huku mm. unaona ndani huku mm. unapiga hodi mm. hapana kwa hiyo uislamu ndio umefundisha na sisi pia tuyahamishie mafundisho tuwafundishe watoto wetu alhamdulillah anapiga hodi ashaingia kabisa ashaingia kabisa mm. Okay, ukawakuta wenzio hali uh, hawataki wakute katika hali ile pengine wa, wa, mm. kula, mm. wana siri zao wa, na mambo yao na vyakula wanakula au na jambo lao wanalifanya mm. hautakiwi wewe mgeni ulione mm. kwa hiyo unatakiwa wewe namna gani ya kupiga odi mtume alaihi wasallam anasema usio umeuelekea mlango mm. kaa kipembeni kwanza cha mlango Ndia, upige mbou odi idhini ya kuingia niingie ingia, ingia ndio unaingia mm. kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo wanatakiwa watoto wafundishwe wa mbali na yote watoto wafundishwe kufanya kazi mm mtoto anafundishwa kazi akiwa bado mdogo. kulingana na umri wake no. kidogo kidogo sio mtoto mdogo unamtwisha uh, sijui mandoo makubwa hapana kuna hmm. vijikazi vya kitoto kitoto lakini vile vinampa changamoto mtoto ye mwenyewe anakuwa okay. anafundishwa ili aweze kuji kujitegemea na asije kushangaa mimi tena nifanye hivi mm. kidogo kidogo mtoto namfundisha na wewe na unafanya naye na wewe na mwenyewe unafanya na mtoto hanjo hapa tunakwenda mm. namna hii no. kwa hiyo mtoto wa Kiislamu au mtoto katika jamii watoto wanatakiwa katika malezi mm. watoto wafundishwe kufanya kazi mm. watoto wafundishwe kufanya kazi haweze kujimudu haweze kujitegemea we mm. leo upo kesho Kisho haupo upo. hata kama upo lakini mtoto unamtengenezea mustakabali gani ambaye mtoto ame, na, akae tu hivi mm. yani hawezi kufanya ndio anau mtoto mwenyewe anakuwa e, mtoto anakuwa mm. Kwayo, kwa hiyo kuwafundisha watoto kufanya kazi kwa, ni katika mambo ambayo wazazi tunatakiwa tujitahidi no. kweli unampenda mtoto kumfundisha kazi usafi si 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 si, e, si kumtesa mm. kumfundisha kazi mtoto ni katika mambo ya kimaisha ambayo yatakuja kumsaidia yeye mwenyewe katika na, siku za usoni kwa hiyo uislamu ni dini hmm. safi inaelekeza kila kitu unaelekeza maisha ya, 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 ya watu ndani ya majumba mpaka uislamu muelekeza mtu mpaka vita apigane vipi hmm. mpaka jambo yani hakuna jambo ambalo uislamu uislam halijauelekeza hmm. hmm. safi katika majumba safi katika biashara hmm. imeelekeza kila mahala hmm. kwahiyo sisi wenyewe ndio waislamu tunatakiwa tusome waislamu wetu alafu tuingize katika vitendo hmm. wawa watoto ndio warithi wa wetu hawa watoto sisi taapokuja kufa baadae hawa ndio watakuwa wamechukua nafasi zetu. Kwa hiyo namna gani huyu mtoto anachukua nafasi yako wewe ambao wewe hukumkabidhi wala hukumu hukumu hukumtayarisha. Kwa mm. hiyo namna gani unamtayarisha mtoto wako wewe mwenyewe mzazi ndio unatoka naye, okay. unakwenda naye msikitini, unarudi naye, mtoto anaza ah hapa ndio. Yaani mtoto anajua kama maisha yetu sisi yako hivi. Mazingira hiv. okay. haya. Katika neema za Allah mm. juu ya mwanaume ni amshabihi mtoto wake. Um, amshabi amshabiani afana, afanane hiyo yeah. mzazi afanane na mtoto si maumbile tu mm. kubwa kufanana na mwanao katika maumbile na ahlaki zako mm. wewe mama baba ukiwa nyumbani kwako msikitini ndio nyumbani kwako umeelemea kwenye mtoto wako awe hivyo atakuwa hivyo, atakuwa hivyo na awe hivyo kwa sababu wewe mwenyewe ukiwa unamchukua si mm. wewe unatoka nda msikitini watoto amewashia tv pale wanaangalia hapana lazima umchukue mtoto wako uende naye msikitini na umfundishe mambo mema yote miongoni mwa mambo yale ambayo wewe mwenyewe unayafanya na mtoto akafanya. Mm. Kuna watu wengi kabisa mpaka yeye ni mtoaji wa sadaka na mkabidhi mwanae anakuwa anatoa anakuwa ana kitu pale anamfundisha mtoto. Haya gaa gaa eh. Mm. Wako, watu wanagaia. Eh. Hapo baadhi ya wa wazazi wako hivyo na waona. Na... Jambo zuri sana mm. kumzoesha mtoto si kumfundisha mtoto uchoyo tu uchoyo. Unamfundisha mtoto kutu kampe eh. Ay, mm. Anaenda kagawe. hivi una kitu pale unamfundisha mtoto. Mm. Kwa hiyo na anasema Mwenyezi Mungu araniitakullah wadiluiad mcheni mm. um, allah nafanyeni usawa katika mm. watoto wenu no. hii ni katika haki za watoto wafanyiwe uadilifu mm. hakuna kuwapendelea watoto hawa na hawa kwa wana au, hawa sio au kwa wwawattoawaek katika daraja ya juu hawa wanasema mungu mcheni allah nafanyeni usawa kwa watoto wenu watoto wote mm. ni wakwako mm. hawa uwabague na hawa uwaweke sawa paada pengine mtume alaihi wasallam anasema mtume sallallahu alaihi waalih wasalam anasema sawu baina auladikum mm. fanyeni au sawazisheni baina ya watoto wenu fanyeni usawa mm. katika kuwapa mm. anasema mtume ningelikuwa nafadhilisha mtu mm. yaani mtu na mwenzie basi mm. ningefadhilisha wanawake mm. mtume sallallahu wa mm. vile vilevile pengine labda kwa vile mtoto wa kike hana nguvu labda ya kufanya hiki na yeah. pengine angemfadhilisha akampendelea yeah. na vile, vile wana watoto wa kike ndio pepo ya mzazi wake wa pengine mtoto <coughs> e, mtoto wa mtume <coughs> ukimlea watoto watoto wawili wawili elea mtotowakiewaotoakikealtaawtowakiewawlipleka akaolewa salama, salama mm. atakua naye hivi katika pepo mm. ni aina nafasi ya, kama vile nafasi nzuri ambayo amepewa mzazi kwa mtoto na mtoto kwa kwa mzazi wake hiyo no. kufanya usawa kwa watoto wote hakuna kumpendelea hawa wala hawa mm. kuna wengine mpaka kuwasomesha watoto wakike wasomesho, wasomesho watoto wa kiume au watoto wakike wan... kuna mambo ambayo kama vile wanawabaguwabagw hey. haya ha, mambo katika uislamu hayapo uadilifu <laughs> na usawa unatakiwa ufanyike kwa watoto wako wote bila kupendelea watoto wengine na baada ya wakija kujijua watasononeka wataona mm. sisi haki zetu na, bada, eh. na auto, vipi, vizazi, eh, vyao. vizazi vyao no. kwa hiyo malezi ya watoto ni haki eh, ni haki zao za kimsingi na haki zake mtoto zinaanzia pale katika kupata baba na mama wenye kujitambua mm. kupata wazazi wenye kujitambua tangu mwanzo itakuwa ni hali ambayo inawapelekea na watoto wakawa wamepata malezi yaliyokuwa mema mm -hmm. yani baba akijua kwamba anapowalisha watoto wake kwamba anapata thababu mm -hmm. basi huyu baba nafikiri atakuwa ni ni mwenye kufanya lile jambo kwa ushangamshi kabisa lakini mm. kuna wazazi ambao hajui haki zake juu ya watoto anaona kama vile anavowalisha watoto wake wanamfirisi mm. basi watoto wengine wanapatishwa shida inawezekana mzazi mashaallah ana uwezo wa kuwalisha watoto vizuri anaweza akawanunulia nguo nzuri nzuri lakini kwa vile haelewi kwamba lile analoifanya anapata thawabu basi anakuwa anawabania watoto anakuwa watoto pengine anawalisha Uh, chakula si stahiki ya uwezo wake au mm. akawafanyisha watoto labda kafanyeni vibarua huko mpate pesa anaona nini mambo yanatokea msehemu nyingine watoto mpaka wa, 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 nani, wana wanakalishwa na masaa mengi yani mtoto pengine akipata mlo wa asubuhi mpaka tena jioni hapa katikati panapita hivi hivi mm. eh, wenyewe wanaita pasi ndefu kwa hiyo haya yote ni katika mambo ambayo mzazi akiyatambua mm. kwamba yeye um, atakuwa makini mm. na familia yake mashallah mm kuna watu wengine wana, wanaona raha kule kuwatunza watoto wao akirudi na matunda akirudi na hiki akirudi na hiki paka watoto wanaishi kwa furaha wanakuwa na mzazi wao e, mtoto ana, anapenda anampenda mzazi wake na anakuishi kwa matumaini na kwa na furaha mm. mtoto anapokuwa na wazazi alafu wale wazazi wanampeleka vizuri yani mm. wanamlea vizuri mm. anakuwa na raha anakuwa na jiamini anapokwenda shule anakuwa na akili nzuri mkito anakuwa mkito hana kichwa chake kinakuwa hana stress mm. akivaa nguo nzuri mtoto anapenda msafi anakuwa hata shuleni au pahada pawezia anakuwa ni mwenye kujiamini lakini mtoto anavaa nguo imechanika chani chanika wazazi wana uwezo wa kumnunulia wazazi mm. wanauwezo kum, wa kumpatia kweli ni katika mambo ambayo hayafai hiyo mtu mzazi anapotoa dinari anayoitoa katika njia ya allah na dinari yani pesa inayotoa kumgomboa mtumwa na ile pesa anayotoa sadaka kwa maskini mm ile anayoitoa kwa matumizi ya watoto wake hiyo ndio yenye thawabu kubwa kwake na na ni kwa ajili ya watoto wake ile ndio inakuwa ina, ina, ina mizani kubwa hmm. kubwan na thawabu nyingi kwake Kwa hiyo huku kwingine maana hata ukitoa unapata thawabu lakini kule uwapa matumizi ya watoto ya wako kulea familia yako. Kule yako unapata thawabu nyingi sana mbele ya allah subhanahu mtume عليه وسلم anasema wapendeni watoto wenu na waoneeni huruma na mkiwaahidi kitu basi watimizieni ahadi mlioahidi kwani mm. wao wanaona kwa nyinyi ndio mnaowaruzuku mm. yani mtoto ndo anajua kwamba a baba yake au mama yake nd anafanya nini ndo anemruzuku yeah, yeah, yeah. kwa hiyo yale yote ambayo mnawaahidi mna mtoto ntakunulia kitu kadha basi mtekelezee kwa sababu vile ukishamwambia mtoto tayari kashanasa mm. anapita tu mimi baba ataninunulia kitu fulani baba atauia kitu fulani baadae anakuja kuona ni uongo ah, mm. kumbe huku kuongopa kunafaataama ubaya wote baba aliniambia mi atanunulia kitu fulani ajaninunulia mm. kwahiyo kama kanidanganya kwahopegini na badaya... hajamnunulia nakaja hata haji hata kumwambia labda Wela imepungua ndio maana sikuweza sababu fulani <muchem> eh kwa bwana fulani nilikuahidi nitakununulia kitu fulani mm. lakini mwanangu imetokea tatizo jambo <muchem> moja mbili tatu nimetokea basi tuombe Mungu inshallah tukipata kwa wakati mwingine nitakwambia hata basi mtoto pale tayari tena ushamwekea matumaini mapya mm. lakini hivi hivi tu inapita tu mtoto mm. hata wenzake ananunua kitu kadha kadha mwisho mm. habari ananunua anasema eh hey, kwa hiyo ile pia inamfundisha naye mtoto kuja kuwa muongo na. na vile vile kullukum rai mtume saalasalm asema kullukum rai wakullukum masul an raiyatihi kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya uchunga wake uwe kiongozi pahala popote pia baba ni mchunga na ni mlinzi katika nyumba yake hmm. na ulezi wake pia mama katika nafasi yake aisimamie yeye Lizu. pia ataulizwa na yeye ni mchunga hiyo haya ni katika mambo ambayo sisi waislamu tumewekewa mipaka yake maalumu mwanamke ndani ya ndoa yake au ndani ya nyumba yake au ndani ya ulezi wake okay. ana mambo na yeye pia anatakiwa ayasimamie katika mambo ya malezi no. allah ta'ala anasema ya amanu nara yaiau wal hijara anasema enyi mlioamini jiokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto ambao ni mawe kuni zake ni watu na mawe hukujiokoa vipi nafsi kuwafundisha watoto mambo ambayo yatawaepusha na adhabu ya moto. ya moto na, na kuwaambia mambo ambayo yatawaepusha na adhabu ya moto hmm. kuwafundisha hili baya hili zuri hili takutia motoni huu amfusakum a ahalikum

kwa kuweka mikakati fulani kwamba mm. mtu atapofanya jambo zuri anapewa zawadi na huyu akifanya basi kama hivi mtoto naye akazane katika kuyaendea mambo yaopakuswali hapo kama ulivyosema kweli saingine baba anaswali mama haswali ne. na wengi tu mimi wamenipigia simu wakilalamikia hilo ne kwamba yeye ana swali lakini akimhimiza mke haswali o ni mtihani na bado sasa na wengine pia wamepiga simu hao wake wanasema mimi na swali alhamdulillah najitahidi kufuata dini lakini mume naye na kwa mtihani na pale patakuwa ni mtihani katika malezi ya watoto e. Kwa sababu inawezekana kama baba anafanya ibada vizuri anakwenda na watoto wake sambamba mm. naenda na msikitini wapi lakini kama baba afanye ibada vizuri mm. hana swala hana nini hawa watoto inabidi wote mama ndo ashikilie sasa yale masala ya ulezi mm. mama ndo akazane kama mama anajitambua ndani ya nyumba mm. akazane yeye yeah, sasa katika kuokoa sasa kizazi chake no. na katika kumlingania lingania huyo baba naye akawafanya nini akaelekea na, ya, akafani, na kama Mwenyezi Mungu amemruzuku huyu mama ana watoto wake mm. ana watu wake mm mw. akazane sana kuwashikilia wale watoto wale watoto wasija wakaponyoka na wao sasa wakaona mbona baba mwenyewe hafanyi ibada mm. au haswali au asimamii masala ya kuwatoto kujua dini yao mm. kusoma korani kujua dini yao ajue mwenyezi no, mungu anataka kapuza. nini wanaweza akapuuza kwaiyo mama asimame achukue nafasi hiyo ili kusudi aendeleze kizazi chake akirithishe mambo mema na wafanye ibada uhum. watoto ni pepo kwa wazazi na wazazi pia ni pepo kwa watoto zao. Ehe, ki, vipi, pia, e, kwa yani... mfano sasa umesema watoto ni pepo kwa wazazi Ehe. na wazazi ni pepo kwa watoto wao mm. Ehe. watoto ni pepo kwa mm. wazazi wao na wazazi ni pepo kwa watoto wao Kama kwa watoto chumungu, kwa wazazi, na? Ehe, aavsema rabuka Mm. allah subhanahu wataala anasema katika surati isra qadha <laughs> no. rabuka anla ta'budu ta illa iyahu wa bilwalidaini ihsana mm. yani mungu akashahukumu asiabudiwe yoyote mm. na wazazi wawili wafanyiwe nini wafanyiwe wema, wema. No. Hawa, wazazi we hawa wazazi hawa mm. hawatofanyiwa wema kama mtoto wao hawakumfundisha wema mwanzo mm kwa hiyo haya mambo yanategemeana kwamba huyu mtoto ulimlea vipi ili kusudi na yeye aje kuwa mtoto mwema hmm. aje akufanyie wema baadaye kwa hiyo hawa haya ma, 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 mambo ya, ya mtoto na mzazi mm. yanategemeana kama mm. huyu mtoto amelelewa akajua haki zake akapelekwa darasani akasoma akafundishwa uchamungu na nini atakapokuja kuwa mkubwa ndio atakaekubwa mtoto mwema sasa mm. kwa mzazi wa kwa wake atakao yeah. sasa haya mambo yanategemeana kama mzazi yeye mwenyewe anakwenda Mm. kama mzazi yeye ni mtu mwema na akamzaa mtoto wake akamfundisha wema mm. akamfundisha dini yake akamjua allah subhanah wataala akazijua haki zake yeye akazijua haki za mzazi wake akazijua basi mtoto huyu atazitekeleza atajua mimi pepo, pepo yangu inapatikana kwa kuwatii wazazi. wazazi wangu no. na wazazi watajua na sisi pepo yetu inapatikana kwa kumwelekeza mema mtoto wetu mm. a mwenyezimngu subhana wataala hatujalie we ni miongoni mwa watu ambao hatutakimbiana na watoto zetu siku ya kiyama. Amin. anasema mwenyezi hmm. mungu subhanahu wataala hmm. katika surata ankabuti an an hmm. wawasaina linsana biwalidaihi husna na tumemuhusia mwanadamu afanye hmm. wema kwa wazazi wake hmm. anafanya vipi wema kwa wazazi wake kama akufundishwa wema hmm amehusiwa mwanadamu awafanyie wema wazazi wake pengine mtu mwingine hata hatayahi haijui wala hajakutana mm. kwa hiyo kuwafanyia wema wazazi ni mpaka mtoto huyu afanyiwe wema kufundishwa wema katika umri wake Mapema. wa utoto no. kwa hiyo mtoto kumfanyia wema mzazi wake mzazi mwenyewe amtengenezee mazingira mm. ya kumpeleka darasani na kufanya jihadi aina mbalimbali mm. ili kusudi mtoto mm. awe ni mtoto mwema no. na vile, vile anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake isipokuwa mambo matatu no. miongoni mwa yo mambo matatu akiwemo mtoto mwema yaani mtu anapokufa amali zake zote zinakatika mm. isipokuwa mambo matatu kama aliacha sadakati jaalia mm. au elimu yenye manufaa au mtoto, mtoto mwema mtoto mwema, mwema huyu anaenda mm. anamwombea dua mzazi wake na nini no. amali zake zinazidi zinamwendea kule hiyo huyu mtoto mwema hutompata isipokuwa wewe mwenyewe umemwandalia mazingira yaliyokuwa mema. mema mtoto aha. wako ana haki za kumfundisha tabia njema na kumfundisha dini na kumjulisha dipi zuri hmm. na alifuate na lipi baya okay. aliwache hmm. na kumwelekeza hmm. na kumwelekeza mtoto kwamba nini dhambi hmm. hidi jambo gani zilikuwa zuri na jambo gani alifanye na jambo gani aliache hmm na vile, vile kulingana na mazingira ya utandawazi tuliokuepo nayo mm. sasa hivi kuna mambo mengi ambayo watoto wanafumbua wa macho wanakutana nayo nayo no, no. sasa wanapokutana wanakutanaasanapokutananay mambo ao wa, katika sura yamekuwa yani ya kama vile ndio maisha mm. Ehe, kuna mambo haya ya mm. yamekaa yamekaakaa kama vile yamepakwa pakwa rangi mm. kwa hiyo mtoto lazima mzazi na sasa hivi changamoto ya ulezi imekuwa kubwa zaidi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumekabiliana nayo mm. katika jamii miongoni mm. mwa mambo haya yaliyotuzunguruka tu mm. katika mitaa yetu tu tuangalie na katika jamii yetu mm. mambo mengi kabisa yametuzunguruka yale mambo ni ya masi mm. lakini katika jamii yanaonekana ni kama mambo ya kawaida, ya kawaida. No. kutokana na sasa kama watoto wetu hawa kizazi kipya wamefumbua wa macho tu wamekutana na yale mambo bila wewe mzazi kukazana mm. kuya kuyasema na kuya kuyaelekeza kwamba hili baya hili zuri hili mm. nafaa hili haifai mtoto hatojua hatochagua okay. mm. kwa sababu kuna mambo mengine yamekaa kama game fulani hivi mm. kama mashine sijui zinamweka mweka mataa mm. yale ni makamari lakini mtoto anaona ah, mchezo tu huu mm. ni mchezo fulani lazima mzazi akemee ajue muda huu mtoto wangu yuko wapi na anafanya nini kinyume chake inawezekana mtu akaja kustukia mtoto oho zamani shetani wa kamari kashamuingia mm. kuna Misho. masala mengine ya kuangalia mapicha kuna mapicha yana ya vibanda tu vimekawekwa makaratasi malailoni mm. mabatibati mule ndani kunatengenezwa mapicha yanayoonyeshwa mapicha mm. mapicha mengine ni mapicha ya ma, mambo mabaya kabisa ambayo watoto mm. wanafanya nini wanaingia kwa shilingi mia Sasa mm. kitoto kikianza kuangalia picha na za na mambo mambo ya mabaya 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 ni mabanda mtoto mtoto anaingia shilingi shilingi nini sasa mwenyewe pale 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 yake anatoa anaangalia yote akitoka lazima ataenda kufanya uataakuuhaaataaaa kwa hiyo hapa ndio katika changamoto ambazo naze katika zama hizi tulizo nazo Na. za utandawazi hmm. miongoni mwa mambo mengine ambayo yamekabili yame, yame jamii yetu hmm. ni mambo ya nani ya riba hmm. mambo ya riba yamekuwa kama ni kitu cha kawaida yaani mambo ya makamari mambo ya riba mambo ya ya mabanda ya miziki haya mm. unaona ni mm. kitu cha kawaida sisi wakubwa tunaathirika watakosa watoto sasa mm. kizazi unaangalia kwamba kizazi kipya hichi mm. gani watoto watafanya nini wataathirika ni no. nani sasa hivi aliyopita ha, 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 hajasikia mziki unaitwa tetema kwa hiyo kila unapopita mm. watoto wanatetema mm. kila unapopita huku kuna tetema mm. kwa hiyo wewe mzazi sasa uji, uji, uji ukazane, uka ukazane kumwambia mtoto nakusema naye na, na kumwambia hiyeifa unaona anajua anapambana na yeye vile, vile kuikandamiza nafsi yake kwa mm. sababu ni vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa kabisa kila unakuzunguruka ukipanda daradara ukienda ukienda huku mm. watoto wanaimba nyumbani miziki sisi si ndio wazazi wao mm. kwa sababu gani ndio jambo ambalo limezidi limezunguruka jamii yote na alafu wakaji wenyewe wa sio kwamba mtu ataweka sauti kwa saizi yake A -a. we unaipita pia lengo lake litakuwa lijatimia mm. lengo lake anataka watu wasikie kwani watu wanaweka spika hapa mpaka kama milima ya maspika kisha wanaweka mikesha ya mangoma na mikesha ya miziki ni nini uh -huh anataka wewe akuburudishe sio akuburudishe akuharibie wewe na kizazi chako mm. na nyinyi pia kama mnajifanya mnajifanyafanya mna ule mziki utawakolea tu mm. kama mtaani mtu anaweka maspika kama, kama milima alafu anapiga mziki unategemea watoto wakati huo wako wap e, kwa kwahiyo haya ni katika changamoto ambazo tuko nazo mm. na allah subhanahu wataala atuwezeshe mm. na mwenyezi mungu atupe Nguvu za kukabiliana na changamoto hizi za maisha no. na tupe nguvu za kukabiliana na changamoto hizi kutokana na kizazi kipya maana mm. wewe unaweza ukajifunika juba lako umejifungia ndani mm. lakini mtoto wako anatoka na kwenda shule ndiyo mtoto wako anatoka na kwenda madrasa njia nzima kutoka hapa alipotoka mpaka kule atakapofika kule madrasa hapa katikati anakutana nani anakutana na mambo mangapi kwa hiyo hapa huu muda unatakiwa wazazi si muda wa kukaa sasa umejifungia, umejifungia ndani eti huelewe hata mtoto wako anasoma madrasa gani huelewe anasoma na mwalimu wake ni mwalimu nani mm. ikiwezekana kujua shule anaosoma mtoto wako kumjua mwalimu wake kwenda sambamba kaja shule kajia. Kajia, he. mwalimu shlekajali ushirikiano uwepo baina yako wewe na waalimu na ushirikiano uwepo baina ya mzazi no. na, na mlezi mm. na, na mwalimu wa madrasa ili no. kusudi ujue maendeleo na mwelekeo wa mtoto mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mada ambayo ipo hewani kwa muda huu ni malezi na sasa hivi imefikia mapumziko kipengele ambacho ukti wangu hapa amesimamia kwenye mapumziko ni ushirikiano kati ya mzazi pamoja na walimu iwe ni mwalimu wa shule iwe ni mwalimu wa madrasa hapo pakiwa pana ushirikiano basi ndio inakuwa ile mzazi nafasi yake ya malezi anaitendea haki usiondoke kwenye tv yako wala kwenye redio yako tuko pamoja mada ni yenye kuendelea mara tu baada ya mapumziko naam karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kama nilivyokuambia kabla ya mapumziko kwamba siku ya leo tunazungumzia kuhusu swala zima la malezi uh, kabla ya kwenda mapumziko arafa alikuwa akizungumzia kuhusu ushirikiano mzazi anatakiwa awe na ushirikiano kati yake yeye na mwalimu wa madrasa kati yake yeye na mwalimu wa shule usiwe mzazi mtoto anatoka tu anaenda madrasa umsharidhika kwamba anaenda madrasa hujui mtoto amefika madrasa au hajafika na hata ikiwa basi amefika hebu pata wasaa na we mzazi nenda muulize mwalimu maendeleo ya mtoto naam narudi kwako nis, tusi, nisikumalizia muda wako okti narudi kwako tuendelee na mada yetu ya malezi karibu likuwa najaribu kumkumbusha msikilizaji na mtazamaji kwamba kipengele tulichoishia ilikuwa ni kipengele kipi kabla ya kwenda mapumziko naam Sasa. Sa. naam sasa kuna haya mambo ambayo yametuzunguruka katika jamii zetu hmm. ambao wao kama ni kizazi kipya wamefumbua macho ameyakuta hmm. kuna masala haya ya makamari hmm. kuna masala haya nimeyazungumzia hapa mambo ya mapicha mapicha ya uchi hmm. mabanda yale yanaoonesha video hayachagui kuna masala ya mariba haya hmm. ambayo ina majina wanaipa jina mtu anaweza akalipa jambo jina hmm. mtoto akaanza kubeti sijui sijuan hmm. haya mambo ni mambo ambayo yana ya ni mambo ya masi ni mambo ya madhambi mm. ni mambo ambayo yanamharibia mtoto mustakabali wa maisha yake kwamba anacheza kamari kiaina fulani hivi kwa hiyo mtu ana kila wa vijana watoto mpun... mbali mbali mpaka vitoto vidogo sasa hivi vinatafuta mkeka mm. mkeka ni makaratasi ambayo ya kuchezea hiyo kamari ya kubeti Ndiye. watoto wanabeti mm. wadogo kwa wakubwa hiyo kwa ni katika mambo ambayo wazazi wanatakiwa wapambane yani watumie wafanye kazi ya ziada sasa no. na yale mambo yamezidi machafu ambao ule tuseme ule mmea wa kufyonza maadili ndo umekuwa na umezidi sana mm. kwa hiyo sasa maadili yanafyonzwa sasa kule kitendo cha mtoto wako anakwenda kubeti wewe mm. mzazi nabidi ujitahidi kumbana Ayote kwa hiyo ba... sasa hapo kuna mtoto mwingine anaenda kubeti hajui pengine kama ni kamari sababu haijapewa jina la kamari. kwa hiyo tumwambie nini sasa sasa hivi mzazi pamoja na ule mtoto hii mambo haya wanaoita kubeti sijui kutafuta mikeka sijui kufanyaje je tuwaeleweshe kabisa ajue kwamba anapoenda kule anaenda kwenye kitu ambacho si sahihi hakipo kabisa na kinamudhi mwenyezi mungu alhamdulilahi sasa, mm. sasa hivi kuna mativii hivi kuna maredio mashekhe mm. ma wanasema umeshindwa wewe mama kumlingania na kumweleza mtoto kwamba hii hapa ni kamari mm. na haifai hii mwekee hata mada na. A, shekhe kazungumza mwekee unaona muulize mm. mwambe shekhe kasema jambo hili halifai sikiliza hii kwanza mm

haya mambo ni yapite mbali kwa sababu inawezekana ukawa namzoesha na, na mtoto kila wakati namambea, ili, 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 mm. kila, kila, kila wakati mpaka no. ataelekea ata, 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 ata kwa sababu no. wewe unafanya juhudi yako lakini muongozaji ni allah no. ta'ala no. lakini juhudi ionekane mm. sio wewe usema, dunia yenyewe sasa ndio iko hivyo mi nifanyeje hapana mm. ukazane upambane lazima kupambana kutokana na hali ilivyo humpendi mtoto wako mtoto wako arudi aingie motoni Apana. sasa tulipoambiwa kuziokoa nafsi na zetu, zetu na hali ahali zetu, zetu na moto ndio hiyo kazi sasa hmm. hiyo ndio kazi ya kufanya mwanamke na mwanaume na mama unahuruma wewe sasa muhurumie mwanao asiingie motoni hmm. lazima upambane muelemesha hili jambo alifai hili jambo alifai kwa mbinu na aina mbalimbali sisi ni kama wamama tuna mbinu mbalimbali mbali za kuweza kumwonyesha mtoto kwamba hili jambo halifai muda mwingine mm. jitie kama vile huna huruma mm. unaona mm. e, mtoto kama labda ndio unamlingania kiakili ni yani, kuna mm. muda mtoto anaeza akapata na homa na inoza, sasa homa hiyo sasa na

onawe mwanangu utakufa mm. tutarudi tutamweleza nini allah subhanah wataala mm. tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi unamwelekeza mtoto kuna muda mtoto wako ongea wa naye kama mwalimu wa hekima kama mm. unampausia kuna muda lazima kidogo ukaze kide. mtoto akuelewe vizuri kwamba mm. bwana hili jambo huyu jamaa alitaki alitakis mm. lakini sio wakati kila wakati mtoto unamwachiliza anaonekana kaa atapata shida atakasirika mchelea mwana kulia uliayeye maanake mm. e, nabidi muda mwingine ukomae kama wanavosema kwamba ukazane mm. ili usije ukapata hiyo haya mabanda haya ni mavitu ya kupigwa vita na mtoto mwambie kabisa haya mabanda yafai mm. na mtoto akiingia kwa nini anaingia mchape nini na ingina, na kule na mtoto akirudi nyumbani anapita anatoka shule mwambie moja kwa moja ukipata habari zake kasimama kwenye banda chungulia video vya watu mm, mm. chape Sinde, nasema wengine majumbaniko tv zipo na najua mi nikiangalia nyumbani mama au baba wan, wananiangalia picha gani naangalia kwa hiyo anataka ende, nyumbani kwahiyo huko <laughs> za nyumbani zimepooza hey. anaingia mtaani sasa hmm. akutane na mambo ambayo anaona ndio anakwenda lakini mje, ya, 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 ya uwezo wake, wake. kwa hiyo yeah. ya, mazingira kama haya ya miziki na mikesha mm. kuna mambo ya mikesha haya watu wanakesha mm. na mavigodoro na nini? Mm. haiwezekani kama wewe mwenyewe huko namsimama mtoto kufanya kukesha pala popote wala kuenda wala kuchungulia wala kusikia ngoma anakijua mm. kama hili jambo ni baya mm. wale nibaya wal kinywa kipana kwamba haya mambo hayafai ni mambo kadha hukumu mm. yao kwa mwezungu mwenyezungu ni mbaya kwahiyo eh, mtoto anakuwa anajua jambo hili mwisho wake ni mbaya mm. na masala ya hivi yamekuwa wazi kabisa zina ziko wazi kama maji ya kunywa mkinaishe mtoto mtie mm. kinyaa kabisa mwambie kabisa jambo halifai na. kama ni mtoto wako wa kiume mwambie bwana umemwona mm. hey, wewe ndio muhifadhi huyu dada yako mm. ukifanya masu wewe huyu dada yako hakuna cha kumzuia habakii habaki. mm. sasa pale sasa mwambie chagua moja mm. wewe uende kwa haribu watoto wa watu na, na dada yako mpe no. kabisa kinywa kipana kwa mm. mama wengi tumekuwa kama vile tuna vitu kufichaficha nini alafu aficha ah. kwenyewe ndio kama hivyo wanavyosema kwamba wamama wengi mtoto ambaye anapewa nasaha sitoke asifanyije ni mtoto wa kike lakini wakiume anaachiwa huru hakuna mm -mm. kumwachia huru mtoto wa kike kiume ndio anamlinda dada yake na wakike wa kiume akiharibu mtoto wa watu mm. lie zina ni deni mm. amamharibu ndugu yake mm. hiyo wewe mwambie kabisa wazi bwana mchunge dada yako kumchunga dada yako ni wengine usiharibu watoto wa watu mm. wala usije ukaambia mambo ya kijinga wala kuwafanyia mambo ya kijinga ukitaka dada yako hasta, uh, umstahi mm. naallah uh, ampe ulinzi mm. ni hapa sasa pale sasa mwambie aibu hiyo utaibeba mm. ukitaka ustaki mm. ukijitia wewe mwenyewe huna nini uthibiti wa nafsi yako mm. pale atakuelewa na wana uchungu kama na uchungu na dada yake mm. ataku, ata, atakuwa makini mm. e, kwa hiyo haya ni katika mambo kuwa muwazi si kwamba ni matusi kumwambia mtoto hacha kufanya mawasi kadha hacha kufanya jambo kadha mm. kuna majanga yako hivi kuna maradhi yako hivi kuna jambo hivi kadiri ya umri wake mtoto anavyokwenda mm. nenda unamwelekeza kulingana na umri kule, wake e, hapo ulipofika unajua hii stage aliofika stage fulani mwambie hivi kadha mm. kuwa hivi hapa kuwa hivi hapa kuwa hivi na yeye pia atakuwa ni muwazi kwako wewe hata akiwa na shida yake au tatizo lake taamaaaunajambomojba mm. kutokana wewe tayari huwa mm. una ushirikiano mm. fulani mm. na maneno fulani mnazungumza mm. hiyo mama zangu na ndugu zangu na wasikilizaji kwa ujumla mm. hali iliyopo katika malezi ni changamoto mm. na kubwa zaidi ni kumtegemea allah subhanahu wataala kwa dua mbalimbali mbali. mm. ambazo zile dua zitapelekea sisi kama wazazi mm. ukimuomba allah wa Mwenyezi Mungu niongozee watoto wangu Mungu nihifadhie watoto wangu allah atawahifadhi kwa mm. uwezo wake allah subhana wa mm. eh, kwa hiyo lakini ma, malezi yana ya kazi kubwa ya na changamoto kubwa kuna watu mpaka wanashuka pres mm. anapanda prese mm. anapanda, mm. anapanda sukari mm. analoza hospitali mm. ni watoto kwa sababu ya malezi eh, kwa ya malezi, mm. yeah, malezi yana kazi ngumu mm. kwa hiyo msaada mkubwa allah, wa allahsubhana hu wataala unahitajika una una no. kwenye sala zako kwenye sadaka zako mm. toa hapo watu... ulipozungumzia swala um, mzazi anaswali mwanzo tulisema ana naswali mama haswali au mama anaswali baba haswali lakini na hapo pia mama anaswali yeye lakini watoto hawahimizi kuswali muhimu watoto kuswali tena kama kitoto bado kidogo swalinae mm. kuanzia mdogo vile mtoto mdogo anakuona wewe unaoswali swali mtoto wako wa kike wa kiume swali nao mm. kwa hiyo watoto wanajua akisikia adhana wenyewe watakuwa wanakuambia mbona wanzazo wana watoto wangapi mama adhana ana jua muda wetu umefika kwenda kuswali kwa hiyo wewe ukimwa uki, uki, akisikia adhana mtoto ndo anayekuita mm. watoto wangapi ndio ameshakuwa wa ameshazoea na tarisha pale na nini mm. kidogo dogo kitoto bado lakini kinajua kinaburuza makanga kinapeleka nini anajua huu muda nini waswali kutokana na yale mazoea ambayo yeye na mzazi wake wanayafanya kwa hiyo kumzoesha mtoto kuanzia mdogo na yeye mnakwenda naye sambamba wawe wakika a kiume mnaswali naye mtoto haharibu swala yako mm. e, kuna yale mambo labda mtoto atakuwa anafanya pale nasuali, ni haharibu swala yako isipokuwa wewe unakuwa umemzoesha yule mtoto kwamba yeah, yeah, swala e, zima la kuswali la kwa mazingira tulionayo kwa kweli allah mwenyewe ndio muweza wa hili jambo lakini mm jitihada zetu zinahitajika asilimia mia moja na. kwa sababu kulingana na hali tulizokuwepo nazo tutakuja kulia sisi wenyewe wazazi sisi na. mwenyewe mwenyezimungu atuwezeshe tujitahidi katika kuyaendea mambo ya gheri na. na kuyaendea mambo yale ya kililahi ki kabisa katika nafsi Mwenyezi Mungu atatu, atatuongozea na atatulindia vizazi vyetu hata kama tutakuwa tumeshaondoka duniani hmm. kwa sababu kama mama mzazi au baba na mama, na au mama ukiwa wewe mtu mwema na ukafanya mambo mema basi kizazi chako kitafanya nini kitapata ulinzi wa allah hata kama wewe utakuwa umeshatangulia mbele za haki kama vile hmm. katika kisa kile cha nabiullahi musa hmm. alipokuwa na alhidhiri akakuta mahala kwamba kuna Kanzi ya, ya watoto mayatima akasema kwamba ule ukuta anataka kudondoka mm. ehe akausimamisha nani akausimamisha ule ukuta kwa hithari. sababu wazazi wake walikuwa wa wa nini Wema. ni kuwa mtu mwema wewe kuna kujengea mkinga na hmm? nabi ullahi musa, musa. musa na. e. mm. kwa hiyo alipouliza sababu alipouliza kwa sababu gani hawa watu hawajatukirimu hawajatukirimu sisi mm. wageni unawainulia ukuta kkat alipokuja kutoa sababu akasema mm. kwamba sababu ya pale kulikuwa na nini na hazina ya, ya mali za watoto mayatima wawili mm. ba, mayatima ambao wazazi wao walikuwa watu wema, wema. kwahioee hmm. akainua ili mpaka la watoto lawatotoatapofikia kwa hiyo kule kuwamwema w umhfadna no. kule, wema watu, na mtoto wako hata, hata, kule kufanya kujitahidi katika kila hali kama wewe uwe mtu mzuri ufanye mema uombe dua mwenyezi mungu atakuhifadhia na wewe lakini kama wewe utafanya mambo maovu ulinzi unaondoka kwa watoto kwa wako mm. wewe mzazi kwa mtu mbaya mtu mwema hufanyi mambo ya mema humchi allah subhanah wataala mm. kwa hiyo jamani haya mazingira tulionayo ni finyu yeah. mazingira finyu ya ulezi ni yani. mm. sio mazingira finyu dunia ndogo dunia ni kubwa inawasa lakini imekuwa finyu kwetu sisi kutokana na mtoto huna hata pakumpeleka kila nataka kumpeleka, mm. e, kumpeleka hiyo ah, hali kama hizi zimekuwa ni changamoto kubwa na zinatupelekea sisi mpaka tunapata yani, unakuwa kama mtu vile unaishi kwa wasiwasi mm. kila ukizunguruka hmm, ah, kwa hiyo ee. e, ni watoto wetu kwa kweli allah wa ta'ala yeye ndio muongozaji lakini tumezingirwa na mazingira kama haya na kwa kumalizia kti kitu kimoja napenda nachenyewe ukizungumzie uh, hasa kwa wazazi ambao wana watoto wa kiume tangu mtoto wa kiume tangu bado mdogo ananywelewa anavyonywelewa nywele ananyule, inakuwa hizi za huku zinakuanguliwa zinaachwa hizi za katikati wanaita kiduku huo ndio mtihani mkubwa ambao tuko nao katika jamii yani yale mazingira ambayo mtu anamlea mtoto mm. hamkinaishi mambo mabaya kwa maana wewe mzazi tayari ushamsuka kwa mfano mtoto wako umemtia marasta mm. unategemea mtoto aje wakati wewe unatakiwa mtoto umwambie mwenyezi mungu amemlaani mtu ambaye mm. anaunganisha nywele na anaunganishwa hiyo ndio wimbo ndio wimbo kwa hiyo mtoto anazoea kwamba hili jambo halituhusu sisi mm. wanaofanya vile wanafanya makosa mm. na wanaofanya vile wanapata laana yeah, ya Mjezi Mungu no. amelaaniwa mwanamme anayejifananisha na mwanamke mm. na amelaaniwa mwanamke anayejifananisha na mwanaume mm. ni kama wimbo sasa maneno unayarudia pale ndani mpaka mm. wayakariri mm. Wana, wanajua aha mtu akivaa mavazi ya kiume amelaaniwa mm. na mtoto wa kiume akivaa mavazi ya kike amelaaniwa mm. haraka sana ukimwona mtoto wako mara kijikamba kinini culture nini? E, natia mpanni anaanza pole pole polepole mmkopenoni kehaeshakutoa shingoni anaweka tena kwenye skio, hey, haya kanya. ni mambo ambayo ya kudhibitiwa hmm. yani ni kudhibiti mapema yale mapenzi ytunaowapendwa ya watoto hmm. tusiwapende mapenzi ya kuangamiza. ya kupitiliza, kupitiliza. Hmm. tuwapende watoto mapenzi ambayo ya kuwafatia pepo hmm. ya allah subhanahu wataala hmm. kwahiyo angalia mazingira soma mazingira nenda na wakati tumia akili ya kazi hmm. ukimwona mtoto anaanza kuneni ku, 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 kutepetesha masuruari ah, ah, mdhibiti pale, pale yeah, mapema mapema atazoea mm. kila wakati kiona jambo ilo unalikemea ukiliona kwa mkono wako tena mm. mtoto wako mwenyewe jamani e. anatoka unjo. nyumbani Ka katika mazingira ya. flani pambana mpaka hatua yako ya mwisho mm. allah atakuona mm. kwahio kile mm. ni kitu ambacho jamii sawa iko watoto nini wanataka hichi angalia mambo ambayo hayana madhara achie mm. mtoto lakini katika mambo ambayo yenye madhara na ni makatagine mm. hiyo ndio kazi yenyewe ya dawa basi tu itokezee na mwenyezi mungu mwenyewe kwa msaada wake na kuna, kwa nia yako nia mm. unajua nia Ndi. nia ina, ina, inaenda kwa mtoto mm. nia ya mzazi sisi tuna nia nzuri na watoto tuna nia watoto wawe, waweje kama mm. unania wewe mtoto wako awe mtu fulani mm. allah atakuasahilishia mm. lakini wewe unania ya braabraa tu hiyo dini yenyewe kwanza huitakitaki fulani hivi mm. kwa hiyo hutaki mtoto wake shehe sana mm. kwa hiyo unataka mtoto wako awe fft atakuwa mm. mm. si sindio nia yako wewe mm. na kama nia nyingine mzazi anaweza kamtoa nyumbani mtoto aondoe fujo nenda, mm. nenda nenda chuo huko mm. wenzi wako chuo nenda wewe chuo n yani nenda chuo kwa sababu kuna watoto wamekwenda au nenda chuo wasabuataondoa fujo kweli kwelinakule hatana atakachokipata kwa sababu aukuwa mm. na wow, nia yako, da, ni nania nzuri, nzuri. kwaiyo kwa nia yako mzazi itaathiri mm. mtoto nia yako wewe itaathiri mtoto kutokana na kwamba nataka mtoto wangu ajeue awe mcha mungu awe ulamaa mkubwa na dua zako zile nia yako itaendana na dua mm. kwamba mi nataka mtoto wangu awehivi subhanllaharabi mi naomba mtoto wangu dua ya mzazi inamfikia mtoto no. sasa kumbe sisi wenyewe hatuna nia nzuri kama wewe unaanza kwangua mtoto mm. mapanki unamtia kiduku wewe mm. mwenyewe ndio unamtia mawei mtoto mm. naiki unamchana kati unamkata mm. ili aweje baadaye anapitilizia umemwanzishia wewe mwenyewe pengine wewe ndio dini yako wewe mzazi itaonekana kwa mwanao inawezekana wewe yale mambo unayatamani huna tu muda wa kuyafanya kwa hiyo unayafanyia kwa mtoto wako Mwenyezi Mungu anajua katika nia yako hmm. kwamba wewe umekusudia nini kwa mtoto no. Kama umekusudia heri basi heri tampata mtotoatua zu atototuadia oh. Na subhanawataalnama khiana dini ya Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama unaifanyia khiana dini ya wewe unahisi labda mtoto wangu akisoma hivi atarostika hata kuwa hana aana atachokipata ha. ndio mule mule hmm. utasukumiziwa kule ambako roho yako imeelekea. Naam. allah tuongoze sisi na vizazi vyetu. Amina tunashukuru kwa ufafanuzi huo maanake naona huko tunakokwenda na mambo hayo ya masuruali unayoyasema tena ndio usiseme kwa sababu kizazi cha sasa hivi mungu atuongozee ndio maana nikasema tangu wakati tunaanza mwanzo kipindi chetu watoto wa siku hizi watoto wa siku hizi maanake utaona nguo ya ndani ya kijana inaonekana nguo ya ndani ya binti inaonekana suruali ndio hizo wote kila mmoja akachonga chini kdisaini yake anayoijua na mwingine sasa sio kwamba labda anafanya hivyo yuko kwenye maisha yake peke yake hapana anatoka nyumbani kwa wazazi wake anaenda zake kama ni shuleni kama ni kushaanza kibarua namzungumziaje huyo naye mzazi yani kwa hapo tayari tushafika kwa yule ambayo ni, kama ni binti ni mkubwa mkubwa na kama ni kijana ni tayari ni mkubwa mtoto ambaye bado yuko mikononi mwako hata awe mkubwa kama nini mm. bado yuko kwako na wewe ndio unaumiliki Ndiyo. na wewe ndio masuuli mm. utaulizwa tu kwa yote ambayo yako kwa kijana wako kwa hiyo wewe mzazi bado una haki na una uwezo hata kama mtoto wako yuko mbali mm. hata kama kaolewa au kaoa mm. kumlingania mtu si uh, haitegemei kwamba yeye yuko wapi mm. sembuse huyo ambaye yuko anakula ugali wako wewe mm. uwezo wa kumwambia hapa bwana lazima ufanye hivi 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 hakuna mm. ni amri tu sio tena maombi hiyo no. pale unatakiwa wewe mwenyewe mzazi mm. yule mtoto wako umpandikize mm. yani umpandikizie kinyaa kwenye mambo yale, mambo fulani mm. kwamba hilo halifai kesho yake tena kesho kutu, hakuna kuchoka kuzungumza tatizo sisi tunachoka mm. yani mtu anaongea mpaka anaongea ana, ana kidogo mm. Mm. Ongea, mpaka hata kama CD4 zinashuka zishuke kwa kuongea ongea mm. kiasi kwamba mm. mpaka mwenyezi mungu aone kama wewe unajitahidi kumlingania mlinganie mm. leo rudia kesho kesho kutwa allah mtotoaominganieorudia kwa sababu wewe siona uvivu kumlingania mtoto au kumu, mm. kujaribu kumpa yani changamoto fulani yani unaweza kawa ukampa baadhi ya vimikwara mikwara, mikwara. Mm. eh kwamba bwana hapa kufanya hivi hivi bwana hapa kufanya hivi hivi mm. bwana hivi kufanya hivi hivi ili kusudi mtoto yule ajue mmm, bwana haya mambo huko huko nje huku nyumbani kwetu si haya mambo eh ile inapunguza ile kasi, kasi dawa ina, ina, ina marhala e. nawezekana uka, ukaitoa katika hatua hii hatua hii mm. ukatoa hatua hii ukaipeleka hii kidogo kidogo mpaka ni jambo inaelekea nasisi Na. sasa kama wazazi mm. hakuna cha kidogo kidogo mm. unaona ni kuanzia pale utoto ukazane naye yule mwende mm. naye hata eto, uko, eh, pole, pole, pole. pole. kadiri anavyokuwa kadiri anavyo anavyo mpaka akifika huko mbele anakuwa kashaka kariri kabisa kwamba nyumbani kwetu sisi jambo fulani halipo mm halitakiwi halipo kwa hiyo anajua kabisa jamani hukuu kama marafiki zake ushula, ah nini ah. noma mm. nyumbanihii jambo halipo anajua kashasoma mazingira mm. lakini mtu anaachiwa tsa kule nyumbani hawana noma twendeni tu wanakuja katika hali wani zozo, wani zote wana. zile mbaya mbovu nini mm. Koyo, na mzazi karibuni mm. baba ni kumpandikiza mtoto imani unampandikiza mtoto imani tena unamwonyesha dalili za wazi za kuwepo allah subhanah wataala pakitokea kifo unamwambia unaona huyu alikuwa kadha huyu mtu wetu tulikuwa naye leo ameelekea kwa allah allahnaa ni mdogo kuliko kila kitu unamweleza usi maneno makubwa yote haya nimwambie mtoto mtoto ni mwanadamu anaelewa anajua kufa anajua kila kitu Di. na anamjua allah subhanahu wataala kwa hiyo mtoto unamweleza wazi kabisa mm. mtu anaona kama anapoteza muda kumwambia mtoto mdogo maneno makubwa mtoto anaambiwa maneno makubwa Ma, kwa maneno ya allah hakuna ukubwa mm. kumpa mtoto tauhidi kumwambia mtoto mambo ya mwenyezi mungu hakuna ukubwa mwambie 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 mpaka mwenyezi amuongoze naam mm. shukran kwa ufafanuzi huo baada ya maelezo hayo bado narudi tena kwako kwa ili tuweze kufunga kipindi naam hitimisho la mada yetu hitimisho la mada yetu kwa kweli nimada hmm. yetu ya malezi ambayo mada yetu Maizu ya sasali. malezi nataka msaada wa allah subhanahu Naam mwenyezi mungu subhanahu wataala yeye ndiyo mwongozaji Subhanahu wa wataala yeye ndiyo mwongozaji wa, wa, yaani yeye ndio anazijua vizuri nafsi zetu kwa na. hiyo wewe ili nafsi na mambo yote mkabidhi Allah allah subhana wataala kama mtoto na si kwamba unaona dawa ni kama chumvi vile ukitia kwenye mboga imekolea hapana hmm ni kuto kukata tamaa no. haiwezekani kama mtoto ni wakoko wewe hakuna tena kumkatia tamaa katika masala ya malezi so, misingi inawezekana mtu mwingine akasemaje mm. nimengaika watoto hawa nimesoma madua nimefanya ninaona tena ah, basi hapana mm. basi toa sadaka mm. fanya hivi kwa nia kabisa mwenyezi mungu mi natoa hiki mwanangu yani mtolee fanya kila wezamtolee sadaka, sadaka mfanyie hivi hmm. mfanyie hivi mfanyie dua kila kitu jitahidi katika kila hali mwenyezi hmm. Subhanahu subhana wataala atamwongoa na yote kwa hmm. yote, yote hmm. tuangalie hata mfano kuna watu wanaweza kawamashekhe oh, kweli lakini watoto wao wamefanya hmm. nabii nua alikuwa nabii wa mungu si shekhe hmm. nabii hmm. wa allah hmm. lakini mwanaye aliingia katika safina akuingia, eh? akuingia. akuingia. kwa hiyo haya si kama mambo ya kuchekana kuna mtu anaweza akakaa pembeni sasa unaona hawa watoto wa mashehe au mtoto hapana sio mtoto wa nani mm. mwenyezi mungu ndio mwongozaji anayemwongoza mwenye, mwenyezi mungu akitia taufiki mtoto ataongoka mm. na akisema mtoto kama vile ilivyokuwa mm. nabiullahi nuhu mm. mtoto wake hakuingia katika safina mm. na babake alikuwa nabii No. wa allah subhanahu wataala no. kwa hiyo si jambo la malezi kuchekana hmm. si jambo ukimwona mtoto wa mwenzio hmm. ya muombe dua mtoto wa mwenzio ukaharibika wewe unashangilia naona hmm. E shakuwa kadha wa kadha hapana hmm. sisi sote tuwaombe dua watoto zetu uh -huh. na watoto wa waislamu wenzetu hmm. na watoto wa ndugu zetu kwani mtoto wa mwenzio akiharibikaunapata faida gani Kwa hiyo ni nikumwombea dua pia hata mtoto wa wewe unaposoma dualahuafadli auladi hmm. ukiomba dua mwenyezgu watoto wangu mimi basi ahifadhi na watoto wa wenzio. Na. Kwa hiyo wewe vile unavotaka lile unalolipenda wewe wanaaongoke waombe dua na waislamu wa wenzio pia watoto wao wafanye nini wow, waongoke wakil. wawe watoto na. wema mm. mwenyezi Subhanahu wa wataala anapokea dua ya mzazi mm. we mwombee mwanao na wombee na waislamu wenzio pia mwenyezi mungu atuongozee vijana wetu mm. vijana wimbi limekuwa kubwa vijana wenzio usione mtoto wa wamwenzio ana, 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 ana buya maunga na nini ah, hakumkamata vizuri yule mm. engemkamata vizuri asingekuwa vile hapana pengine wamemkumba mwenziwa mtihani mm. e, ule ni mtihani wa mpaka wazazi wengine wanakufa mm. anapata pressure anakufa kwa sababu mtoto wake ameharibikiwa kwa hiyo ni kujitahidi sana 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 katika malezi nafikiria mustakabali kama leo niko hai nimkamate huyo mtoto hivi bado niko hai nikifa siwezi kujua ukunyuma tapata mtu wa kumstikishikilia au hatopata mtu wa kumshikilia no. vile vile sisi wazazi hususan wanawake tusiseme maneno mengi mm. maneno ya kuwalani watoto mm. haifai yani no. yani mtu anasema mwisho anamtokomeza mtoto wake yani kumtokomeza na kuambia na na inshallah na nitakupata dogo nitakuamba kubwa litakupata mm. ushamtilia mtoto wako tayari hapo no. maneno hayo ya ki, malaika mm. kama wako pembeni wanayepokea dua ile mwangalie mm. hivi na hivi nguruwe mbwa tayariyo tuache maneno ya kualaani watoto haifai watoto, tena no. ndio pengine ndio tunawazidishia na kuweka nyongo mm. yaani mtoto mzazi mwingine akishaudhiwa na mtoto wake hakunjuki

kweli mtoto akawa anaharibikiwa mm. lakini alipokuja kusoma akajua akaanza kuwa naswali anaomba dua yeye akawa anasikia habari kwamba mwanae anaingia swala mm. za jamaa anazipata mara mm. analeta vifurushi anakujsubhanllah mm. ilibidi mm. mwenyewe atoe kwamba mama ndugu zangu mm. kumbe wewe mzazi mwenyewe unamdhuru mwanao kutokana yeah. na hasira sasa akikuudhi sana kuudhi watoto mm. ana maudhi yeah. sasa jikaze mm. siku mbili rudi roho yako nyuma mwambie mwenyezi mungu mimi niko radhi naye mwanangu fulani bini fulani. niongozee Niongoze mwanangu na mm. wazazi wawataje watoto kwa jina mm. ukiona lile jina la mwanao halitajiki mm. ujue wewe hauko radhi naye mm. unamtaja mm. kwa jina vipi umelala usiku unataka kulala sema ya allah mimi niko radhi na mwanangu fulani, fulani. Na. E, kwa mfano ya allah mimi niko radhi na mwanangu tamasha au mimi niko radhi na mwanangu nizar. Mm. Unataja kwa, kwa kinywa, mm. niko radhi na mwanangu humu ili wewe kama huwezi kutaja hilo, ujue huko radhi naye. Yaani mm. una hasira naye. Nafsi e, Mtaje mmoja baada ya mwingine uone. Ukiona yule ambaye utaki kumtaja huko radhi naye. Na ile ni mbaya sasa. Mm. Kunjua moyo mtaje mwanao, Mwenyezi Mungu niko radhi na mwanangu fulani na wewe uwe radhi naye. Na Mwenyezi Mungu niko radhi na wanangu wote na Mwenyezi Mungu wewe uwe radhi nao. Uote. basi hapo ndio wale watoto wako wataongoka na watafanya mambo vizuri na watapata radhi za allah subhanahu wataala kama na. mzazi umekuja roho mtoto haongokewi mtoto afanikiwi shukrani kwa hitimisho hilo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu naimani kwamba kama ulikuwa na tabia ya kugomba mpaka ukafikia hatua ya kulani kusema maneno mengi basi baada ya kipindi hiki hiyo hali utaweza kuiacha atakuwa ni miongoni mwa wale wenye kuiacha hiyo hali ya kulalamika sana kugomba sana mpaka unasema mpaka unalani kwa kweli sio hali nzuri badala ya kutengeneza vizazi vyetu kumbe tunaviharibu sisi wenyewe vizazi vyetu kubwa tunatakiwa tufanye jitihada katika malezi na pia tumrudie allah tumwombe allah dua kwani yeye ndiyo mwongozaji hadi hapo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mefikia mwisho wa kipindi hiki cha mwanamke ni dira siku hii ya leo ulikuwa tukikuzungumzia kuhusu swala zima la malezi na mzungumzaji katika swala hilo alikuwa niukti arafa kibwana ambaye yanatokea ni mlinganiaji anayetokea dar es Salaam. hadi juma lijalo nshaallah usikose tena kutazama kipindi cha mwanamke ni dira usikose kusikiliza kipindi cha mwanamke ni dira siku kama hii ya leo subhanaka allahuma wbihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka natubu ilaik